tarehe 27 mwezi wa 11 2024 serikali yetu ya Tanzania inaingia kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake. Mkoa wa Dar es Salaam una mitaa 564. Na katika 564 mtakumbuka kwamba population ya mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa taarifa za sensa iliyopita ni 5,500,000. Na kwa mantiki hiyo, ukipeleka katika mahesabu sahihi ya watu wanaozidi miaka 18, manake Dar es Salaam inaweza kuwa na wapiga kura zaidi ya 3,000,000. Kwa mantiki hiyo, mitaa yote 564 tunategemea kuwa na wenye viti 564, lakini pamoja sasa na wajumbe wengi ambao wapo katika kila mitaa. Nitumie nafasi hii kuwahabarisha wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muda mwafaka wa kujitokeza kwa wingi ili kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Mara nyingi kumekuwa kuna malalamiko machache kwamba michakato ya uchaguzi imekuwa na taarifa zilizofichama na ambazo baadhi ya wenzetu wanashindwa kupata ili kuweza kujihusisha vizuri na mchakato huo. Ninyi ni waandishi wa habari mlioiva kiasi cha kutosha. Nitumie nafasi kuwaomba tena kwamba tuwahabarishe wana Dar es Salaam wote na hasa wale waliokwishajiandikisha kwenda kuitumia fursa hiyo ya kukuza demokrasia na kupata viongozi wanaowahitaji. Kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya watu ambao walikuwa wameenguliwa kutokana na mchakato wa kisheria na kanuni zake. Lakini pamoja na hayo, rufaa zao wapo walioshinda, na nayo furaha kuambia kuwa Dar es Salaam tuna vyama vya siasa vingi ambao vimesimamisha wagombea wao. Kwa hiyo tunaamini, naamini kabisa kwamba tarehe 27 wale wapenzi wa vyama vingi watashiriki kuchagua viongozi wanaowahitaji. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa nahimiza masuala ya 4R, kwa maana lazima tujenge siasa yenye ustahimilivu, siasa ambayo tunakaa kwa pamoja na kuziepuka zile siasa za chuki. Na kwa mantiki hiyo, tukijitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wetu tunaowahitaji, maana yake tuta send message kwenye mataifa huko duniani kwamba sasa Tanzania imekwishavuka kihunzi cha makuzi makubwa ya demokrasia, kiasi kwamba kila aliyejiandikisha amepata nafasi ya kuchagua kiongozi anayemhitaji. Ndugu zangu wana habari, mtakumbuka kuwa na uchaguzi si kigezo pekee cha demokrasia nchini. Uchaguzi huo lazima uwe free, lazima uwe fair, lazima uwe ni uchaguzi ambao unaitikia misingi ya utawala bora. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mambo anayoyahitaji ni uchaguzi uwe huru na haki, lakini unaoakisi zile 4R ambazo ameziasisi. Na kwa mantiki hiyo, siku za kujiandikisha zilikuwa zaidi ya karibu siku 6, 7, 8, lakini kupiga kura tunapiga kwa siku moja. Mnaweza mkajiuliza, kama tulikuwa tuna vituo vya kujiandikisha 1,800 na ambavyo wananchi walijiandikisha kwa zaidi ya siku 5, 6, 7, je, itakuwaje kwa wananchi wote kupiga kura kwa siku moja kwa idadi hiyo hiyo ya vituo vya kujiandikisha? Ndugu zangu waandishi wa habari, vituo vya kupigia kura vimeongezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wote na tuweze kwenda sawa sawa na yale masaa ya kupiga kura kutoka saa 2 mpaka saa 10 kamili jioni. Lakini ile saa 10 kamili jioni ni kwa wale tu ambao wamekwisha panga foleni. Kwa mtu yoyote atakayefika baada ya saa 10 hiyo, manake kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi za mitaa, hata ruhusiwa kupiga kura. Na kwa mantiki hiyo, niendelee tena kuomba watu wote kwamba idadi ya vituo vya kupiga kura vimewafikia zaidi wananchi katika maeneo yao,
na kwa mantikio washiriki kuchagua viongozi wanaowahitaji. Baadhi ya wananchi pia huwa wanalalamika sana kwamba nyakati hizo ni nyakati za vitisho. Wanaweza kaona askari wanazunguka huku na kule kutishia wananchi kutokwenda kupiga kura zao. Naomba tena niseme kwamba wananchi, jitokezeni mkapige kura. Mkishapiga kura, msiondoke kwenda nyumbani. Nendeni kwenye majukumu yenu ya kiserikali, nendeni kwenye majukumu yenu mengineyo ya kibiashara, mkaendelee na kazi zenu. Tumeona tangazo la serikali la kusitisha au siku hiyo kuwa ni shughuli maalum tu kwa ajili ya uchaguzi. Kwa tutumie basi siku hiyo kama siku maalum inayoweza kutuonyesha namna tulivyokuwa katika demokrasia, with the political and democratic maturity. Tukishafanya namna hiyo, maana yake lazima tuta send message duniani kote kwamba sasa tumeiva vizuri. Baada kusema haya, ndugu waandishi wa habari, hali ya usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam iko vizuri, na naendelea kuaminisha wote wa Dar es Salaam kwamba hakutakuwa na mtu yoyote hata mmoja ambaye atajaribu kuharibu amani iliyopo na akaachwa salama. Tutamnyakua kama alivyo mmoja mmoja kwenye kikundi kidogo cha watu, ili kuwapatia nafasi wale wote wenye nia njema kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji. Kwa hiyo masuala ya amani yako vizuri, na vyombo vyetu vya usalama vitaendelea na kazi zao bila kuintimidate mtu yoyote, bila kutishia mtu yoyote.